Halo watazamaji. Kwa majina naitwa Martin Udhiambo. Nafanya na shirika la Trust for Indigenous Culture and Health. Na hapa nilipo niko katika shamba ambalo madawa ya kienyeji imepandwa na ili iweze kusaidia magonjwa kadha wa kadha kwa maisha yetu ya kila siku. Hapa ukiangalia unaweza ona miti kadha wa kadha, yale yanamea kila mahali popote pale ukitembea utayaona. Napo hapa tunakuwa na mazungumzo maalum kuhusu jinsi hii miti shamba inaweza tumika. Na wakati hii muhimu inakuwa siku ya Alhamisi ambapo mazungumzo yetu inaanza kutoka saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana. Umekaribishwa hapa National Museum katika hili shamba la miti ya kienyeji. Karibuni sana.